napeleka watu kufika election ama baada ya election. Mimi wacha niwaambie wananchi, hakuna siku Raila Odinga amepeleka watu good direction. Anapelekanga watu bad direction. Na mkitaka kujua, huyu mzee alianza 2013. Aliwapeleka mahali hakuna, akapeleka kwa barabara ikameza maji, akaingia kwa serikali mlango ya nyuma akawaacha bado mko hapa chakarani. Kuna mahali mumeenda nyinyi. Kitu ambayo mimi nataka kuambia ni hii, saa hii tukue na conversation how we are going to be empowered as young people in this country. Yes. William Ruto, Raila Odinga wamekaa kwa siasa for 50 years. Wamesecure my friend future ya watoto wao na wajukuu ya kutosha. Wewe uko hapa bado unasemanga baba inigima. Wewe ni mjinga. Wewe unaishi kwa nyumba ya mabati. Wewe unaishi nyumba ya mabati hapa na bado unasema baba ni ingima na baba anaishi kare. Wacha niwaambie bwana. Mimi maneno ya kusifu Raila niliwaacha. Mungu alinifungua macho. Na nashukuru. Nashukuru Mungu sana kwa kuniambia mtoto wangu, ona mbele, mwanga ni hii, usione giza. Kwa Raila kuna giza mingi sana. Na kama mnataka kujua, tafuta mafollow wale madai hard wa Raila. Kama kuna mwenye amefanikiwa, uniambia anaishi Runda. Kunaye? Hakuna. Wote ni kwa mabati. Mama zetu, mababa zetu wameng'ang'ana kwa muda mrefu sana kutupeleka shule. Already school fees ni very expensive. Saa hii sisi tunapigania vile school fees, shule itakuwa free, vile hospitali utaenda utibiwe bure na uende nyumbani. Mwingine anakuja hapa na baba mwenyewe hata akihara peke yake anaenda United States of America. Wewe unaenda Kenyatta unaekalishwa hapo kwa meza, hata utibiwi juu una pesa. Unakuja hapa kusifu Raila mwenye ametuibia kutoka tu mpaka saa hii wakiwa na William Ruto. Raila Odinga is the first. My friend, mwizi wa kwanza ni huyo mzee. Nasema ukweli. Sababu saa hii wacha niwaambie. Wacha sungoje kwanza niongee. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nimesema Raila Odinga is the first thief? Hatuko kwa rali, tuko kwa bunge. Hii ni bunge. Na vile speaker amesema kuna lango yenye inafaa tumie hapa withdraw. Okay. Lile usikia. You have to withdraw. Sawa. Kama unataka kuita Raila enda utafute rali, uitishe rali, umuite kwa majina. But respect. Respect the speaker. So we need to withdraw. Sawa. Okay. Go Raila. Tulia kwa sawa. Nikimalizia, Raila Odinga amekuwa kiungana na wale watu tunasemanga ni waizi. Raila alikuja akatuambia Uhuru Kenyatta ni mwizi, akaungana na huyo mwizi. Raila Odinga amekuja akatuambia William Ruto ni mwizi, hawezi kuungana na yeye. Saa hii ameungana na nani? Na sasa wewe, watu wawili tuseme, wacha nimalize. Tuseme hivi. Wacha nimalize. Iko hivi. Sasa mimi nikiwa mwizi, alafu naenda na join na mtu mwingine ni mwizi, sisi wote nafaa tukue nini? Asante.